asante kwake aliyehudhuria nyumbani katika nyua zako, asante kwake anayeangalia kwa TV, kwa mtandao. Baraka za Bwana zishuke kipekee, hata ukatupe macho ya rohoni na masikio ya rohoni kushindana na kuagiza hili, utupe neema kupita hata katika uzima wa milele katika jina la Yesu. Adui ashindwe, Freemason washindwe katika jina la Yesu, amen. Tuketi. Somo letu lina kichwa kuumana na kulana. Kuumana na kulana. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Wagalatia 5 mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno hili, nalo ni hili: mpende jirani yako kama nafsi yako. Tuseme wote: lakini mkiumana na kulana. Tia bidii: lakini mkiumana na kulana. Angalieni msije mkaangamizana. Haleluya. Baada ya kuokolewa, kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, tumeacha ulevi, tumeacha uzinifu, tumeacha pombe, sigara na uchawi na dhambi zinazofanana na hizo, tukaamua kuanza safari ya kwenda mbinguni, lazima tujifunze Kristo. Tunapaswa kujifunza Kristo kama vile ambavyo mtu anavyoandikishwa shule darasa la kwanza, anajua ana safari ndefu ya kufikia kilele cha mafanikio yake. Atahitaji kusoma, atahitaji kujua ulimwengu, atahitaji kufahamu mambo kadha wa kadha, atajifunga mkanda kuhakikisha ili awe na maisha mazuri, basi atahitaji kuwa na miaka mingi ya kusoma masomo ya ulimwengu huu, masomo ya dunia hii, ili aweze kupata ajira katika makampuni katika eneo mbalimbali. Na sisi tukishaokoka, ile Bwana asifiwe haitoshi. Lazima tujue tunahitaji kujifunza Kristo. Tunaanza safari ya kuielewa kweli, safari ya kukaa katika kweli, safari ya kutufanya twende mbinguni, kufika kwenye kilele cha mafanikio. Tunahitaji kufunga mkanda katika jina la Yesu. Asa ikiwa umeokoka kwa lengo la mbingu. Kuna watu wanaokoka lengo lao ni kupona tu. Wokovu wao unasababishwa na kupona. Yani anakuja kwenye kanisa kama hili, anaangalia YouTube kama hivi, lakini nia yake ni apone tu maradhi aliyonayo. Anasema mchungaji Robert niombee, Bishop Robert niombee, na matatizo haya na haya, nataka nipone. Ukimwambia kuokoka anasema sawa, lakini anafikiri tu ni kama sharti, wala haelewi wokovu ni nini. Na watu kama hawa hawawezi kuelewa chochote. Wanaweza kuomba kwenye makanisa, wakakata wakalala kwenye makanisa hayo, lakini hawajui habari za mbinguni. Hapa nataka kuzungumza na yeye ambaye anaitaka mbingu katika jina la Yesu. Mshika jirani yako muulize, unaitaka mbingu, unataka kupona? Kupona tu hakutoshi. Lazaro alikuwa ameponywa na Yesu. Sio kuponywa tu kawaida, lakini alifufuliwa kutoka kwa wafu. Wagonjwa wengi wakati wa Yesu walipona, vipofu, viwete, vilema, waliopindana wote wakapona, lakini leo wapo? Hatuna hata mmoja, wala huwezi kumuona kokote duniani. Wote wamekufa. Hata wewe unayeng'ang'ania tu kupona, nataka tu kupona, mama yangu apone, mjomba wangu apone, mwanangu apone, atakufa. Ukifa unaenda wapi? Hilo ndio swali la msingi la kujiuliza. Badala ya kung'ang'ania tu miujiza midogo midogo ya kupona, ya kuhangaika, tuangaike na roho zetu. Tutafute mali utakapoziweka roho zetu. Baada ya maisha haya utakuwa wapi? Hilo ndio likusukume hata utoke mbali kusema namhitaji yule mtumishi anifundishe neno
ili niweze kupona roho yangu. Lakini watu wako tayari kulipa gharama kwa ajili ya maombezi tu. Nimetoka kuniliko, nimetoka Bagamoyo, nimetoka Maji Matitu Mbagara, nimetoka so Ujerumani, nimetoka huko India, mimi nakuja hapa nataka uniombe. Mtu mmoja ananipigia simu kutoka Japan. Sema baba tunakupata huku, yani neno lako tunalisikiliza na tunaumwa, tunahitaji maombezi. Mwingine ananipigia anatoka Russia. Baba tunakufuata, mimi ni mwanafunzi niko kwenye chuo hiki cha masomo huku, lakini neno lako ndio limekuwa faraja. Huyu anapiga kuhusu neno, huyu anapiga kuhusu maombezi. Wako watu ambao wanasikiliza, nilikuwa nawasikia hapo, wengine wanasema sisi hatutoki kwenye YouTube. Tumeangalia YouTube, tumeona hii ndio dhahabu. Tunashinda hapa, tunalala hapa. Mwingine anasema sitaki kuangalia mitandao mingine yote, nataka kuangalia hapa tu. Yako masomo mengi humu, nataka kujifunza. Ndio, wako watu tumegawanyika. Wako watu wao ni maombezi pase. Mmoja ananipigia kutoka Kenya, anasema mwezi wa 12 wakati wa seminar tumeandaa costa. Tunakuja wote, tumeshajipanga ndugu na jamaa wanaokwenda Tanzania kwa Pastor Robert. Tumeona tuje na costa. Na tutaleta picha za kutosha. Tutaleta nguo za kutosha. Wale wengine ambao hawatatosha kwenye basi tutawaletea picha zao. Utakuwepo. Wanatoka Kenya wanakuja kuombewa, sio kwenda mbinguni. Wapone tu. Laiti kama mngekuwa na macho mkaona, mngetafuta neno kama hili, mlisikie, mlishike, mwende mbinguni katika jina la Yesu. Laiti tungalikuwa na macho, tungesapoti huduma ya mchungaji Robert ya kweli. Tuifundishe kweli. Wangekuwa watu wanaofadhili kwamba mimi nataka kuwa partner na bishop huyu kwa sababu anahubiri kweli. Lakini wako tayari kuwa partner kwa sababu naombea watu wao wanapona. Huu ni udhaifu mkubwa sana. Kanisa la leo wengi tutapeleka watu wachache sana mbinguni kuliko maelezo. Mungu, ni maombi yangu, Mungu atusaidie. Wainuke mitume na manabii ambao wataisema kweli ili angalau tuokoe roho za watu waende mbinguni katika jina la Yesu. Nami nasema na wewe duniani kokote uliko, maombi yangu sio kupona kwako. Maombi yangu uende. Mshike jirani yako muulize, unaitaka mbingu, unataka kupona? Ndio, kwako unanitazama kwa mtandao, kwa kebo huko dukani kwako, sasa unafikiri utakaa hapo milele? Unafikiri utaendelea kuuza hizo biashara na mitumba milele? Kesho watataka roho yako. Utaenda wapi wakati ulikuwa una nafasi ya kuaccess neno kama hili, lakini huko tu kwenye duka lako umeridhika na duka, umeridhika na biashara hiyo, unadhani utakuweko hapo milele? Wako watu walikuwa wanauza biashara hizo, wako watu walikuwa na majumba hayo, wako watu walikuwa na wanaume hao na wanawake hao, leo wamelala wote hawako. Mungu anachotaka kwako mwanafunzi, nawe nitazama, hata ungesoma mpaka wapi, utakufa tu. Mungu anachotaka, laiti macho yako yangefunguliwa ukaona, ukaacha yote kwanza, ukaamua kumpa Yesu maisha yako akuokoe katika jina la Yesu. Yesu aliuliza hili swali kwa matajiri na kwa watu ambao walijivuna kwa ajili ya vitu vyao na kwa watu ambao wanatafuta maombezi tu wakati wote. Aliwauliza hili swali, unaweza ukapata maombi, unaweza ukapata hizo hela, unaweza ukapata hicho cheo, lakini utakuwa wapi milele? Angalia Luka 12 mstari wa 16 mpaka mstari wa 20. Luka 12 mstari wa 16 mpaka 21. Nitasoma. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nitafanyaje, maana sina mahali pa kuweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyote. Kisha nitajiambia, hey nafsi yangu,
una vitu vyema vingi ulivyojiwekea kiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, tuseme wote, mpumbavu wewe unayeniangalia bila kuokoka, Mungu anakuhitaje? Mpumbavu wewe, sema family, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Tukiupata ulimwengu huu, tukapata majumba, tukapata magorofa, tukapata vitu vyote hivi, tukapata wanawake tunaowataka, wanaume tunaowataka, watoto tunaowataka, tukapata uzima tunaotaka, tukawa maarufu, ukiwa hujajitajirisha kwa Mungu, wewe ni mpumbavu. Amen. Biblia inakuita mjinga. Afadhali ingekuita mjinga ungeelimika. Ni mpumbavu, hata ungetwanga kwenye kinu mpumbavu uweze ukakutoka. Manake utakuwa na yote haya, utayaacha. Walikuwepo wakina Mobutu Sese Seko wa DRC. Leo hawako tena. Akina Nyerere wa Tanzania leo hawako tena, imebaki historia. Alikuwa na fedha, alikuwa na nyumba, alikuwa mtu mzito serikalini, ni mtu mkubwa sana, leo hayuko tena. Walikuweko watu maarufu, wachungaji maarufu, mawaziri maarufu, mapadri kwa maaskofu, mitume na manabii, leo hawako wote. Hatuna sisi, ni wajana tu, ni wajuzi tu, lakini wala hatujifunzi kwa hawa kwamba waliacha vitu vyote hivi. Sisi nasi ni mule mule. Hata unakuta mtu ameokoka anashindwa kufunga shughuli zake kwenda kanisani, eti nikusanya hela, niko dukani hapa nashindwa kufunga. Ndugu yangu, utakaa kama utashindwa kufunga duka litakufunga wewe, hutauza tena. Utakutana tu na jambazi risasi dukani hapo, duka wanalifunga, na wewe unafungwa moja kwa, uwezi tena kuuza milele, duka lako atauza nani? Lakini kwa sababu ya ujinga tu na kutokuelewa, leo watu bado wanamwacha Mungu, wamekazana na vitu ambavyo havina utajiri, havina uhai, ni kujilisha upepo. Ni maombi yangu leo tumtafute Yesu kuliko tunavyotafuta dhahabu na fedha, katika jina la Yesu. Sema big amen. Angalia Zaburi 119. Zaburi ya 119. Biblia inazungumza hivi. Zaburi ya 119. Mstari wa 72. Ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni mwangu. Angalia maneno ya watakatifu waliotutangulia. 119 mstari wa 72. Sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na awa. Kwenye karne hii hawako watumishi kama wenyeweza kusema maneno haya, hawako. Tuna watu wa maombezi tu, tuna mitume na manabii tu, ambao wao ni utafanikiwa na kutolea unabii, utaenda Ulaya na kutolea unabii, mwaka huo uishi utajenga, mwaka huo uishi mambo yako yatakuwa super. Hawa ndio wamejaa kila mahali. Kupeleka watu mbinguni manabii kama hawa ni shida kweli kweli. Mungu atusaidie kwenye kanisa, kwenye kabineti ya uongozi, kwenye kwaya, tuwe na watu wenye moyo kama wa David. Sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na. Kama huyo angekuwa na duka angelifunga. Kama angekuwa na biashara siku ya ibada angefunga. Kama angekuwa na anajishughulisha katika shughuli za kutafuta kipato angeziacha kwanza akaenda kanisani. Mimi mpaka leo napata somo kubwa sana kwa Waislamu. Ikifika saa zao za kusali, anafunga duka. Anafunga, hata ukipeleka hela mlangoni anaziacha.
anasema hii ni saa ya kwenda kuswali, ni saa ya Mungu. Mungu ametupa yote haya, twende kwanza tukamwabudu, tutarudi. Kama ni riziki nitaikuta. Niliwahi kukutana na Muislamu huyu, sijawahi kusahau somo hilo, sasa karibu miaka 20 linazunguka kichwani. Lakini yuko mtumishi mmoja wa Mungu ameokoka, anaitwa Adam. Anasema sisi katika msikiti wetu ikifika saa tunaacha, hata kama mtu anakuja na lori la pesa mlangoni, tunaliacha kwanza, tunaenda kumtumikia Mungu. Lakini kwa watu wanaoota wa Kristo, hasa walokole, unaweza ukawatoa tu kwenye kanisa kwa shilingi 10,000. Ni kweli? Ukipigiwa simu hapa, unaweza ukatoka kama unaenda chooni, ukaacha ibada, unaenda kutafuta hiyo 20,000, 30,000, 50,000. Unaweza kutoka kwenye ibada. Na ndio maana tukwambia ufunge simu, hawawezi kwa sababu wanategesha hela. Muislamu anafunga simu, anafunga duka, anaenda kutafuta hela. Biblia inasema haki yenu isipozidi haki ya hao, hamtauona ufalme wa Mungu. Bwana atusaidie tuwe kama David katika jina la Yesu. Mstari wa 97, Zaburi 119 mstari wa 97, anasema sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Soma hapo, soma hiyo. Ndiyo kutafakari kwangu mchana au watumishi kama hao. Bwana atusaidie. Kwa hiyo sasa mimi nataka kuzungumza leo kwa YouTube kwako wewe hasa ambao unaitaka mbingu. Baada ya kuokolewa, kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, unahitaji kujifunza Kristo. Unahitaji kujua maandiko, unahitaji kujua Biblia, unahitaji kujua njia. Njia ya kwenda Kanaani, Mungu alikuwa anawaongoza kwa kumtumia kiongozi Musa. Waisraeli wote walikuwa hawajui. Hata Musa, including na Musa mwenyewe, walikuwa hawajui. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kwa ramani ya Roho Mtakatifu, kwa ramani ya malaika. Anasema leo mtalala hapa, kesho mtaamka, mtapita njia ya jangwa, mtapita chini kwa chini bila kwenda kwa ndugu zenu wa kina Edomu. Leo mtapita jangwa la Tekoa, leo mtapita Kadesh, leo mtakwenda na njia ya chini kwa chini kwa bahari, leo mtaingia kwenye poli hili. Mpaka wanaenda, hakuna mtu alikuwa anajua, hata Musa alikuwa hapajui, mpaka Mungu akamuinua Musa akasema, unaona Kanaani umekaribia kabisa ile, lakini utafika kwa sababu uliniudhi huko katikati ya njia. Kwa hiyo njia ya Mungu tunahitaji kujifunza, sio tu Bwana asifiwe. Kuna watu wanaridhika na Bwana asifiwe, mradi Bwana asifiwe. Mimi ni kiongozi wa kina mama, mimi ni mzee wa kanisa. Inakusaidia nini kuwa mzee wa kanisa ukaenda motoni? Lazima ujifunze Kristo, ukae chini ujue. Hata kama nimekuombea hapa ukapona, haitoshi tu kusema nimepona. Inahitaji kujua namna gani ya kupinga hawa wanaotufanya tuwe wagonjwa. Anayetufanya tuwe wagonjwa ni wachawi, ni mapepo, ni mashetani na wasaidizi wake. Ndio anatuletea maradhi, ndio anatuletea magonjwa, ndio anatufanya tufarakane, ndio anaoondoa furaha ya Mungu ndani mwetu, ndio anaotuwinda kila itwapo leo kutuvuruga biashara zetu, tuwe na huzuni na masikitiko. Sasa tunawashindaje hawa? Je, ni kwa Bwana asifiwe? Je, ni kusali tu kwenye kanisa lolote? Jibu ni la. Lazima utafute mahali ambapo Kristo anafundishwa, kama unavyojifunza mambo ya physics, kama unavyojifunza mambo ya science. Na Kristo ukae chini ujifunze, uje na Biblia, uje na peni, ukae chini usikilize, ufate. Sasa umeombewa, umepona. Wako wengine wanafikiri nikiombewa nikipona basi mimi ninaondoka tu, ninaenda nyumbani. Hawa watakufuata tena. Lazima ujifunze namna ya kuresisti, namna ya kupinga. Umeombewa, umepona. Biblia inasema hawa wakiondoka, tunapowatimua hapa kwa jina la Yesu, huenda spidi sana. Lakini wanarudi tena kuangalia nyumba zao zipo salama. Kuna upenyo wa kuingia tena. Huyu mama tumemwacha, sasa anacheka, anaimba, hatuwezi kumuingia tena. Huyu kijana alikuwa kijana wetu, anatumikia, alikuwa spanner boy, anatufanyia kazi zetu kadha wa kadha, anatufanyia kazi zetu kadha wa kadha. Kama kuna simu huku ziondoeni, karibu karibu hapo. Nilikuwa nazungumza nini?
kama spanner boy, tumemuombea, amepona majini ameaga. Lakini anawezaje kuyashinda? Yale majini yalikuwa kiyatumikia, yalikuwa yakimpenda, ndio anamfanya atengeneza hela kwa ajili yao. Atengeneze biashara zao. Kwa hiyo na majini yale manane ya kike yanamfuatilia miaka yote hiyo. Sasa anayaacha, unafikiri atatoka kirahisi hivyo? Kweli unayafukuza shwa, lakini yanarudi tena kuangalia huyu mtu tulikotoka. Hatuwezi, hakuna uwezekano kuingia tena, hakuna uwezekano kumpata tena. Yakikukuta wewe huko unazurura tu, huna habari ya neno la Mungu, umerudi kwenye sanamu zako, umerudi kwenye pombe zako, yanakuingia. Hali yako ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo lazima ujifunze Kristo, uyapinge haya, ujue namna ya ukiona chochote kinakuja unasema kwa jina la Yesu, ukiwa thabiti kwenye imani, hamwezi kuniingia tena, mshindwe na wachoma moto. Sasa angalia, spanner boy ametoka hapa, amefunguka, yuko huru. Akiwa naambiwa tutende kanisa na nyumbani, ghafla wale jamaa wakarudi. Akaja anasema amemwona yule mchungaji wake aliyempa hayo mapepo. Sasa akamwambia kijana, vipi? Yule akakungua, akaona watu barabarani, akamsimamisha. Ah, unaendeleaje? Ah, niko naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Sema sasa, hongera sana, tunataka tukupe hela ya kukusaidia. Akasema hebu kukunywa na hii hapa, hii sio soda hii. Wakampa soda akanywa. Ni mapepo, lakini yapo kwenye mwili. Kama angekuwa rohoni, atupokee zawadi za namna hiyo. Unapinga na kukemea mara, lakini kwa sababu hakujua, akanywa ile soda. Sema kesho tutakuona tena tukuletee hela. Haya. Baada ya pale, akashangaa mwili umechemka tena, madude yamerudi. Anataka kukimbia, anataka kukimbia. Bahati nzuri sana wapendwa walikuwa karibu, wakamweza, wakamweka sawa. Akasema, walikuwa wamekuja bwana, wananiambia wataniletea hela, kumbe ni majini. Ndio akaanza kufundishwa namna ya kukemea na kuvunja. Anasema wakaja kwa wazazi wake, wanapiga simu kwa wazazi wa mtoto. Alo, hapo ni kwa kijana, wanamuita kwa jina la spanner boy. Tunamtaka spanner boy, tunamhitaji sana, kazi zetu zinaharibika, zimekwama, hawezi, tutampataje? Yule mama akasema mshindwe kwa jina la Yesu, tuko tunamuombea ukamtampata tena, mlegee kwa jina la Yesu. Huyu kidogo alikuwa na maarifa, kayashinda. Lakini kijana sasa, spanner boy, yuko hapa anamtumikia Mungu, na inabidi ujifunze maarifa haya katika jina la Yesu. Anaitwa Petro nani? Yuko wapi huyo Peter? Spanner boy, simama. Huyo hapo. Yuko hapa anajifunza Yesu, analisikia neno la Mungu. Yuko shwari. Kwa hiyo kijana unaitwa nani? Ni Peter? Anasema? Peter Bernard. Mpelekee mama yake aseme. Naitwa Peter Bernard. Peter ni Bernard. Kwa hiyo sasa lile la spanner boy halina kazi tena. Ni la kuzimu. Sisi tunakuita Peter Bernard, lakini kwa ajili ya kumbukumbu wakati mwingine tutakuita spanner boy. Tutuketi. Sasa yuko hapa anajifunza maarifa. Ukishaombewa pepo likitoka, linaweza kuja tena. Magonjwa yanaweza kurudi tena. Sawa sawa kabisa na mtu aliyepona malaria, asipochukua tahadhari akadhani nimepona, malaria ina uwezo wa kurudi tena, kaugua tena. Mimi nimepona Ebola. Kweli naweza kupona Ebola, lakini usipochukua tahadhari, Ebola inaweza kukuondosha tena duniani. Kwa hiyo na mambo ya rohoni kadhalika, ukishapona sio kama umepona permanently. Kama usipozingatia misingi ya imani, majini yanaweza kukuingia, magonjwa yanaweza yakarudi, matatizo yako yakawa makubwa kuliko hata yale ya kwanza. Angalia Mathayo 12. Mathayo sura 12 mstari wa 43. Mathayo 12:43. Soma mwenye mic, mwenye microphone. Mathayo 12:43.
Biblia inasema hivi, Mathayo 12 mstari 43 inasema hivi: pepo mchafu amtokapo mtu upitie mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate, alafu usema nitarudia nyumbani kwangu nilikotoka. Unasikia haya maneno? Pepo anasema nitarudi katika nyumba yangu ni waliko nitoa. Hata akija akiona tupu imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio wahovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Wagaulira, wagaulira. Pepo yule akitoka akikuta tena wewe hujakaa sawa sawa, auingia tena hali yako ikawa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo kuna umuhimu baada ya kuokoka kutafuta kanisa ambalo linafundisha kweli, sio tu kwa manabii wanaogawagawa maji na mafuta na baraka baraka, utapona leo, na kumwagia maji, na kumwagia mafuta, na kuombea tema, pepo umetoka wapi, au wanaofanya ubashiri, hapo utapotea kabisa moja kwa moja. Nibashirie mgonjwa wangu ametoka wapi, wako wengine wananitumia message, mchungaji nibashirie mbaya wangu ni nani, mimi sifanyi hizo biashara. Mimi nakufundisha maneno ya Bwana katika jina la Yesu. Mimi sibashiri. Sauti inapotea. Mimi sifanye nini? Sifanye ubashiri kabisa. Lakini wako manabii wanafanya ubashiri. Wanapunga pepo. Pepo umetoka wapi? Umetoka kwa mjomba wako, kwa shangazi yako. Nimetumwa na fulani. Nimekuja kukuua. Mimi ndio nimebeba mbuzi zako. Sisi hatufanyi hizo biashara. Mimi sio mchungaji wa aina hiyo, wala sifanyi hizo biashara. Uwezi kuniambia nibashirie, niambie mazao yangu ya mbele. Hapana. Mimi nitakufundisha neno la Bwana. Na Mungu naye mtumikia atakuinua na kukupeleka juu katika jina la Yesu. Amen. Haya, tupige hatua. Sasa Biblia inaposema kulana na kuumana ina maana gani? Ibilisi akishaona mpo kwenye umoja, utamani kuwasambalatisha, kuwaondoa kwenye kile mnachowaza kukifanya. Watu wao wakikaa pamoja wanaweza kufanya jambo kubwa. Kwa hiyo mara moja ufikiri mawazo yenu, alafu kawaondoa kwenye kile mnachokiwaza. Tumeenda kuhubiri kwa mfano Bujumbura kwa spirit moja, kwamba tunaenda wafanya mwenye dhambi kulipeleka neno la Mungu, kufundisha maneno ya Mungu. Watu wamerudi na furaha, Bujumbura, Bujumbura. Unaweza kukuta njiani pepo la ajali, pepo la mauti limewategeshea pale. Ili kugongana gari au mtu mmoja afe, wakati mwingine mnampenda sana. Sasa mnarudi kwenye gari, mmeenda kwa furaha, mnarudi mnalia. Mna huzuni, mmekaa kwenye gari namna hii, yani mmeacha kutafakari ushindi ule, mnatafakari tatizo lililotokea, ajali iliyotokea. Kwa hiyo shetani mtamshinda upande mmoja, lakini usipomuelewa atawashinda upande wa pili. Meenda kuhubiri Dar es Salaam kwa nia njema, tukafungua kanisa kwa kishindo, tukahubiri mpaka mji mzima pale tuliokuwepo tukauchakaza dakika 0, wakalielewa kanisa. Lakini hela zikaibiwa. Watu wakaacha kutafakari ushindi, wakaanza kutafakari hela ile. Tayari hela imeibiwa, hayo mbaya ni huyu, mchawi ni huyu, namshika huku, namshika huko Morogoro. Mwisho wamekuja kwenye gari zima, wote wana furaha. Wanashuka hapa, wanaingia ofisini kupekuana. Wameacha ushindi ule, wametafakari habari ya pesa. Hizo ni mbinu mojawapo za shetani ili kutuondoa kwenye lengo kuu. Kazi yake ni kutugawanya. Akiona fundi mitambo mnaelewana, wote mnania moja, mnania kumtumikia Mungu, atawagawanya tu. Utaona atatokea mtu anamsema huyu mwingine, anamuona huyu afai, huyu atamkemea huyu, huyu atachukia. Wakati mwingine atakwambia neno alida tabana, angeweza kuliacha, lakini utakuta ameropoka tu, limekuchukiza. Usipoelewa na wewe umechukia, umezira, umeviacha, tayari ibilisi amewatenganisha. Ataingia kwenye zone, atatenganisha kati ya kiongozi na kiongozi. Kiongozi huyu atakupa mmoja ambaye anatumika na shetani, kama walivyo wanafunzi 12, mmoja wao ni
ni Yuda. Kwenye kwaya mtakuwa vizuri, atatokea mtu mmoja tu kwa viongozi wa zoni, ataanza kusengenya, ataanza kupeleka ya huyu, anayapeleka kwa huyu, anayachukua ya huyu, anayapeleka kwa yule, anachukua ya yule, anagonganisha hapa. Yeye kazi yake kwenye zoni ni kusema tu viongozi, tu viongozi, tu viongozi tu, anakula na anawatafuna kama vile moto unavyotafuna makaa. Yeye naye anatafuna tu, anatafuna tu, mwisho anagonganisha kabisa vichwa. Unakuta viongozi huyu amuelewi huyu, amheshimu huyu, ampendi huyu. Kanisa kadhalika, kwenye kwaya kadhalika, hivyo hivyo utaona tunalana na kulana na kuumana. Anayefanya kazi anakuwa ni ibilisi. Lazima tumtambue, tumdhibiti asipate nafasi katika jina la Yesu. Biblia, ibilisi atatugombanisha kama ni wachungaji, kama ni mitume, kama ni serikalini, kila mahali kutugonganisha tu watu tusielewane. Tukielewana tunaweza kujenga mnara. Kwa hiyo sasa ni kuvurugana, ni kuvurugana. Hata mwisho mwelewe mchawi ni nani, anakuweko ibilisi hapo ndani. Kunakuwa na mtu ni pandikizo la shetani. Hata kwenye gari mnaosafiri kuelekea kuhubiri, lazima mna shetani mmoja. Amen. Mkienda kulala kwenye bweni, huyo bweni la kwa la wanawake, huyo bweni la wanaume, mjue mna shetani. Lazima aweko. Vurugu wazisha kitu. Sijui kama umeshawahi kuona hili. Linakuweko tu, linatoka bila sababu zozote. Alafu hata kama umejiandaa ni kiongozi kwamba sitashindwa, linakuja katika njia ambayo utarajii kabisa. Linakushinda. Na wewe ndio uliyejiandaa ndio unakuwa kwazo kabisa. Amen. Inakuweko tu. Utashangaa mko kwenye bweni, vurugu. Mpo kwenye zoni, vurugu. Mko jikoni mnapika kwa ajili ya kongamano, vurugu. Anatokea mtu tu anakwambia waibe nyama hiyo. Nakubona umeiba nyama wewe. Wewe nimekuona kwenye sufuria mlo ulikuwa unafunua kutafuta nini. Alafu sasa anayekwambia ni mtu ambaye unakula nyama siku zote. Sio kama yeye kakaburaishoke. Sio kama yeye baranjuna. Wewe unakula nyama siku zote. Siku zote unakula nyama. Nyama ni kitu cha kawaida tu. Lakini huyu asiyekula nyama ndio atakwambia umeiba. Sasa utajisikia kama una maarifa, utajisikia vibaya sana. Yaani mimi wakuiba kipande cha nyama. Hivi ananijua nyumbani kwangu mimi nakula nini? Sasa utaacha habari za kupika, utaanza kueleza utajiri wako. Mimi nakula nyama, hata nikitaka kula nyama mara 5, mara 6, mara 7. Hivi wewe unanionaje mimi? Watu wengine ni wapumbavu. Watu wengine ni wajinga. Asile itakushika, utaacha mfuniko, utaacha nyama hizo. Haya, pikeni wenyewe. Tayari umeshavuruga, umeshaleta taflani kwenye jiko lile. Mwisho chafua hali ya hewa, hali imesha badilika, na ujakaa sawa, shetani akishakuwa umepanic hivyo, anamuinua mwingine. Na angalia bara na naibenya, yani baba mkuu atanenya ama wamemshika na nyama kabisa fulani. Wakati sio kabisa, ila watu wanavumisha uongo. Wewe ndio unazidi kuchanganyikiwa, ni kama vile kichaa amerogwa tena. Kumbe dawa ni kunyamaza. Hakuna dawa nzuri sana kama kunyamaza wakati wa matatizo. Wala usitoe maamuzi ukiwa na hasira. Ipishe kwanza ghadhabu ipite, tulia, alafu lile jambo utalifanyia maamuzi baadaye. Hakuna dawa njema kama kunyamaza. Nyamazia jambo. Tulie, Mungu akupiganie, usijipiganie. Acha tu watu wakusingizie. Hata kama wanaonekana uongo umechukua nafasi, umekuwa kweli katika jamii, wewe jifunze kunyamaza. Makofi na vigelegele. Ambia jirani yako jifunze kunyamaza. Walio nyamaza huitwa heri. Lakini ukifanya maamuzi kwenye hasira, shetani anataka kutula na kuumana. Biblia inatuambia vile vile kwenye kwaya, jifunze kunyamaza. Watu wamekwambia lingo lako umeshaona kama gunia, nyamaza tu. Amen. Lakini utazira kwaya kwa sababu wamekwambia ugongei, wamekucheka. Mwanadamu upenda sana heshima. Ndio tatizo lingine kubwa sana. Upenda nini? Heshima, heshima. Aonekane bora, aonekane mwema, aonekane mjuaji, aonekane yeye ndio msemaji kila kitu.
tujifunze pia kupata aibu. Hata kama una somo la aibu, hebu jifunze somo la kupata aibu. Mshike jirani, jifunze somo la kupata aibu. Ndio, ili ujifunze kunyamaza, ujifunze aibu ile, kitu cha kawaida tu. Waache watu wacheke. Kama upepo unavovuma baharini na kutulia, na ili nalo litafanya nini? Litatulia tu, ujifunze kunyamaza. Lakini ukiwa na hasira ukalipuka, ukalipuka, jambo ambalo linaisha tu muda si mrefu, wewe limesha kuharibia familia, limesha kuharibia kwaya, limesha kuharibia zoni, limesha kufishana viongozi wengine wa zoni, kitu ambacho ungenyamaza tu. Mwanadamu wa kawaida unaona wamekaa hapa ni watulivu sana, lakini kwa sababu hawana matatizo. Lakini pindi unamuona kiongozi wa zoni amekuwa mcharuko, kwa sababu tukaambiwa maneno fulani, jicho linamtoka kama ngumi, maneno anashindwa kujizuia tena, anazungumza hana breki. Afu ndio wewe ulikuwa kiongozi unaimba kwaya, wewe ndio unagongea, ndio mimi yeye. Lakini mimi sio mjinga kiasi hicho. Kama zinapigwa zipigwe tu. Baadaye ukimkuta kanisani sauti nyororo utafikiri ya malaika. Amekasirika. Hataki kusikia chochote kwenye kwaya. Kisa kaambiwa na kiongozi msaidizi wa kwaya aongeze 10,000. Wewe umenionaje mimi? Wewe unajua mimi hivi, unajua ile inapatikanaje? Watu wengine mnaropoka tu kama vile mnatoka chooni. Jambo dogo ndio unaniambia hivyo. Nimekuambia. Na wewe usinifanye mimi mjinga. Na wewe kama mimi natoka chooni, wewe unatoka kwenye shimo la jalala. Sasa tayari ugomvi umefanya nini? Umeanzia hapo, chuki imeanzia hapo, watu awafanye nini? Awaelewane. Jifunze kunyamaza. Tell your neighbor, jifunze kunyamaza. Tujifunze kuvumiliana. Biblia inazungumza tutafakari mema ya mtu. Kama kuna jambo limetokea kwenye kwaya, kwenye mitambo, kwenye zoni, hawepo kiongozi ambaye ana busara. Lile jambo alipoze kabisa ili situchafulie hali ya hewa. Alina maana sisi ni watumishi wa Mungu. Kama Yesu alitukana na umetukana mama, vumilia tu. Amen. Kaka, vumilia tu. Tutafakari, tujitahidi sana kutafakari mema ya mtu kuliko mabaya ya. Biblia inaposema katika Wafilipi sura ya 4, Philippians chapter 4. Ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni. Imba. Sura ya 4 mstari wa 8. Tumepata. Inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo staa, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wote, ukiwapo sifa nzuri, tuseme wote sifa nzuri. Yoyote yatafakarini hayo. Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuisikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja. Yesu anaitwa Yesu wa amani. Kwa hiyo Mungu anasema, hebu nitazame, kama kungekuwa hakuna mabaya yasingelikuwepo mema, wala Biblia isingeandika bali ya mema. Lakini imeandika mema kwa sababu inajua yako mabaya kwa mtu. Na Biblia inatufundisha tusitazame hayo mabaya ya mtu. Ukiwapo wema wowote kwa mumeo, kwa mkeo, utazame huo. Ukiwepo wema wowote kwenye zoni, kwenye kwaya, utazameni.
Ukiwepo wema wote kwa mtendakazi, kwa kiongozi, kama ni mchungaji, utazame huo. Badala ya kuangalia mabaya ya mtu tu, hakuna mema aliyoyatenda kabla ya kufanya maamuzi, hebu pima. Huyu mtu kweli amekosea leo? Hajawahi kufanya mema? Hakuna jambo jema alilolitenda hapa? Ni hili baya tu. Kazi ya shetani huwa aone mazuri ya mtu. Anaona mabaya ya mtu tu, mabaya mtu tu, mabaya ya mtu tu. Kwa sababu kwenye story yake kuna mabaya tu. Kwa Mungu kuna mema tu. Na ndio maana akasema ukiwapo wema wote, sifa nzuri, habari njema, zitafakalini hizo. Ukipata neema ya kutafakari mazuri ya mtu, utagombana na jirani yako. Na Biblia inasema mpende jirani yako kuliko vitu vyote. Tafakari mema ya mtu, utamponya yule mtu, utamrudisha yule mtu, utamfanya yule mtu aendelee kumtumikia Mungu. Lakini kwa kutafakari mabaya ya mtu, mabaya ya mtu imekuwa tunafanya kazi ya ibilisi bila kujua. Tunaonekana kama watumishi wa Mungu, lakini tunafanya kazi ya ibilisi. Sivyo Biblia inavyotuagiza? Yatafakarini mema yako mabaya, lakini si wafundishi mtafakari mabaya. Nasema mabaya myahache, myatafakari mema. Huyu mtu ana mabaya, awe mchungaji, awe mamchungaji, awe skofu, awe mtume, ana mabaya. Lakini sio mambo ya kutafakari hayo. Tufundishwe kutafakari mema ya mtu, mema ya viongozi wetu, mema ya watendakazi. Amen. Mimi leo niko, kesho nitakuwa niko, ninazurura huku kwenda kuhubiri injili. Kesho nitaenda zangu Amerika miezi kadhaa. Kanisa linabaki kuwa moja. Tunatafakari mema ya mtu. Amen. Kiongozi akisimama kutufundisha ni mtumishi wa Mungu. Amen. Hao wanaitwa wachungaji wasaidizi. Utaambiwa, sasa tunahitaji tukate hapa miti, tuweke fence. Hapa tunahitaji tufanye hivi na vile. Wewe unakuwa ukiwa kiongozi ndio kabisa, unatakiwa mstari wa mbele. Mstari wa mbele ukiguswa, Biblia inasema mstahi Mungu, usitoe kauli chafu za hasira. Hasa ukiwa mbele za watu, jitahidi sana kama kiongozi, toa kauli zenye kufaa msikiaji. Amen. Lakini bahati mbaya unasimamisha kiongozi, anaropoka kama anatoka chooni. Wako watu wanafikiri anatoka chooni. Maneno yote yamejaa harufu ya choo. Kinywa chetu kitoe maneno mazuri. Sema amen. Bwana atusaidie, tusilane na kuumana, sije tukaangamizana katika jina la Yesu. Nataka kusikia habari njema, harufu zenye kupendeza. Kama ilivyo pua, haitaki kusikia habari mbaya. Nataka kusikia harufu nzuri tu. Ikisikia harufu mbaya hapa, utaona mtu anahangaika. Amen. Anahangaika, hata anaweza kutoa pua yake nje ya dirisha kama akiwa kwenye gari. Anachotaka kunusa ni aki, ndani kutoka harufu mbaya, anatoa kichwa chake nje ya gari kupata harufu nzuri. Akisikia harufu nzuri nje, anarudisha kichwa chake wapi? Ndani. Akisikia harufu mbaya nje, anarudisha kichwa chake ndani. So, tumepita mahali pana harufu ya vinyesi vya magereza. Funga vyo. Lakini anataka kusikia habari, kunusa habari nzuri, habari njema, habari za kupendeza. Hata ukiingia kwenye nyumba yako, unataka kuingia mnaye usikie harufu nzuri. Na ndio maana tunahimizwa wanawake kuwa wasafi kwenye nyumba. Mume anapoingia tu namna yasikie harufu. Hata kama umezaa, una watoto 7-8 wote wadogo wadogo, jitahidi kuwa msafi. Lakini wako wanawake, ukiingia ndani kwako ukifanya namna hii poa tu, harufu kafutafikiri ya chooni. Nyumba chafu, harufu chafu. Kitandani ukiingia namna hii unaona utoke haraka. Tujitahidi wanawake, unapokuwa kwenye chumba, hata kama kwenye nyumba ya udongo, safisha. Amen. Ni nyumba ya vigae, tafuta dawa za kuwakuwa wadudu wale, choo kule, safisha. Mtu anapoingia ndani akutane na harufu nzuri. Amen. Tutue tunatembeleana nyumba kwa nyumba, kuangalia huyu kweli kuna harufu nzuri huku. Mimi nitaanza kukuatembelea hivi kaka karibuni. Ha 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 ha
Wangapi wanasema mchungaji njoo nyumbani kwangu? Nitakutana na harufu nzuri. Hebu mshike jirani ambaye mchungaji atakutana na harufu nzuri. Tujitahidi sana kuwa na harufu. Nyumba ipendeze, chumbani papendeze. Si unakuta harufu ya mtoto, maziwa yananuka ya mama, nguo zote zimejaa takataka, mswaki apigi akichanganya na harufu ya maziwa, nyumba tafulani. Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Tutafakari mema ya kiongozi mwenzetu. Tutafakari mema ya wachungaji wenzetu. Tutafakari mema ya maskofu, tafakari mema ya fundi mitambo. Tusilane na kuumana katika jina la Yesu. Ukiwapo wema wowote wa mtu, utafakari huo. Yule mtu utampenda. Nikiweko jema, nikiweko harufu nzuri, nikiweko jambo jema, tujitahidi sana kutafakari hayo. Tutaona kanisa litaendelea kuwa moja katika jina la Yesu. Zoni itakuwa moja katika jina la Yesu. Mshike jirani yako mwambie, tafakari mema yangu. Mgeukie mwingine aliye nyuma yako mwambie, tafakari. Na vigele gele. Tafakalini mema ya mtu badala ya mabaya ya mtu. Amen. Kulana na kuumana. Labda nimalize kwa kusema hivi. Upande wa umoja wa shilingi una sura hii, upande wa pili wa shilingi una sura nyingine. Tunapozungumza kulana na kuumana, utaona tunaposuguana kwenye mpira utokea mshindi. Kwenye vita utokea mshindi. Kwenye vyama vya siasa vinaposuguana bungeni wanafaidika wananchi. Amen. Wanapoanza kuzungumza hivi, akazungumza hiki, akazungumza kile, akazungumza kile, mwisho mwananchi wa kawaida ndiye anafaidika. Anapata kitu kilicho bora kuliko kukubaliana wote kitu. Mnaweza wote mkapotea na wote mkalala. Lakini kukiwa na msuguano fulani, inaleta maendeleo kwa taifa, maendeleo kwa mtu binafsi, maendeleo kwa kanisa. Kwa hiyo vyuma vinavyosuguana kwenye gari vinapingana. Iki kinaenda hivi, iki kinaenda hivi. Ndio kinasababisha gari ifanye nini? Iende mbele. Mashine isage, inaenda nyuma, inarudi hivi. Inawasha moto. Moto kuni zinapokulana kwenye tanuru, treni linatembea. Linaitwa treni la moto, linaenda makaa ya mawe. Moto unapowaka, lenyewe ndio linatia gia kusogea mbele. Nazungumza na watu. Kunapotokea upinzani kwenye kanisa, kwenye zoni, tusiwalaumu sana wale wanatuletea maendeleo. Amen. Kunakuwa na maendeleo. Uwezi kufika kule uliko kama wote mnakubaliana. Lazima mtofautiane ili mfike mnakotaka kwenda kwa ufanisi. Mnafika kwa ufanisi.
waliposuguana watu wa CCM wakati wa uchaguzi ule, kukawa na msuguano mzito sana kati ya kambi hii na kambi hii ndani ya chama kimoja, ndipo tulipopata kiongozi bora. Akatokea mahali pasipojulikana, akaingia akawa rais wa nchi. Kama ile misuguano haipo, wote mnakubaliana, huenda mngetuletea mtu ambaye sio sahihi. Ni kweli? Lakini ubora wa kitu unatokea pale ambapo kuna tofauti. Kambi hii nataka kambi hii, kambi hii nataka kambi hii. Mwisho akatokeza mtu mahali, leo akawa kiongoza bora sana wa taifa la Tanzania. Ni kweli? Lakini muangalie alitoka wapi kwenye misuguano. Ukiona tatizo kwenye kanisa, wale watu wapinzani wanaovuruga vuruga si wabaya kama tunavyofikiri. Ninarudia tena, si wabaya kama tunavyofikiri. Wale utuletea maendeleo zaidi. Kama tusingekuwa na ugomvi na kule tulikotoka, bila kutaja, kama kungekuwa kuna misuguano, tusingekuwa hapa. Ni kweli? Lakini misuguano ya kule ndio imeleta kitu bora zaidi. Hiki kitu tunachokiona kinaitwa Kanani, isingetokea hii. Kwa hiyo wale maadui wakati mwingine si maadui hasa. Ni watu ambao wanatuletea maendeleo. Ndio maana Biblia ikasema ombea adui yako. Adui akiweko mahali anatuletea maendeleo. Ukiwa na jirani ni adui, anakuletea maendeleo, anakupa umakini wa kujihadhari zaidi. Ukiwa na wezi mahali, wanatupa utaalamu wa kufunga milango, mageti. Yote mageti haya na maua yametokana na wezi. Kama wako tusingejua namna kutengeneza maua na kuwa na mafundi wa welding. Amen. Lakini wasema kutuibia mara kwa mara, tukabuni tuweke vitu ambavyo ni vigumu ili mtu asipite hapo. Kwa hiyo wakati mwingine maadui sio wabaya sana vile, ni watu ambao na ndio maana Mungu anaachia lile jambo ili maendeleo yawepo. Kwa hiyo adui yetu tumuombee. Tumpende. Amen. Tunashukuru upande wa pili kwa vurugu zao za kumchukia mchungaji Robert, leo wameniinua, wametoka kanisa la Kanani. Kwa hiyo chuki zao kwangu zimekuwa baraka. Chuki za adui zako zinaweza zikakuinua. Kwa hiyo waache tu waseme, wewe waombee tu mema. Wao wafanye mabaya, wewe waombee. Usimchukie adui yako. Amen. Ile crushing utokeza kitu cha thamani, kitu bora, kama vile ambavyo unaona tulivyo leo Kanani. Kwa tunafika mahali anayeonekana adui si adui hasa, ni kumwombea tu na kumwambia Mungu ampe ufunuo, aone kile ambacho Mungu ameweka kwako ama kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mwiko na wewe kumchukia adui, mpende, muombe. Hata kama unamjua kabisa ndio anasababisha haya, wewe muombe mbele za Bwana. Kadri unavyompenda na kumwombea, ndivyo unavyompalia makaa ya moto kichwani mwake. Huwa anataka na wewe upambane kama yeye mpambane. Kile nakuona wewe ni mpole tu. Huyu anakutukana, huyu ndiye anayekutukana, huyu ndiye anakuenezea maneno mabaya, watu wote wanakuona vile. Ah, mwache tu huyo. Mpende, ni shetani sio yeye. Ah, ukiwa na maana mme mtenda kazi, kiongozi kama huyu, huyu kiongozi anaitwa mwenye busara. Mtu anakuletea umbea, "Hey, una habari? Nina ubuyu, nina sijui nina nini. Nataka nikueleze Shilawadu." Ehe. Hey, unajua? Haya, nimezipata mpya mpya hizi. Ehe, niambie. Yaani yule dada unayemuona anataka kuolewa. Aliwahi kuolewa. Eh? Mchungaji Robert kapotea kabisa safari. Kapotea, anajifanya mtakatifu. Yako wapi sasa? Kafungisha ndoa ya pili. Ehe, ya kwetu macho. Tulia kwanza, huu buyu ufiche kwanza. Wapo watu namna hii au wapo? Una habari? Eh, hey, yani nilienda kwa fulani kutembea, lakini nilichokikuta harufu mbaya. Harufu mbaya. Dada yule usimone, sekana sana anapendeza. Amevaa vile, anatembea kwa mnato, anajiona wa yuko wa thamani, ya muna chochote.
mtu atakayewa yule ameoa takataka kabisa. Kunuka, nimeenda kwake ananuka. Shoga, kunuka, kunuko, nakusikia kunuka. Ni kunuka hasa. Lakini akiweko mtu ambaye amekomaa kiroho, unakuletea habari za mtu mbaya, ambaye achana hizi, hizi sio habari za kutafakari. Mtumishi wa Mungu, nilikuwa nakutarajia na rafiki yangu umepevuka. Bado unazungumza haya. Hakuna mtu aliyefika kama ananuka. Mungu siku moja atampiga, atapiga hatua tu. Huyu ni mtu mzuri. Achana na hizi habari. Hivi hakuna habari nyingine za kwake njema? Huyu si ndo alikufuatilia ukaokoka wewe? Ndio huyu huyu. Tafakari hayo. Huyu ndio mwalimu wako, tafakari hayo. Amen. Anakuletea habari. Jana nimeenda kule kwenye msiba, nimekuta fulani na fulani walikuwa wanakusema. Mimi nikabana kwenye ukuta kabisa. Nikasikia wanakusema hivi, wanakusema hivi, wanakusema wewe mwanamke pumbavu, mjinga, ufai, kwa kwamba umeiba hela za watu, ni mwanamke mwizi unafahamika. Eti unajulikana kwenu kwamba wewe ni mwizi. Ah, dada, hivi acheni hizo habari jamani. Za msiba tumeenda kuzika. Tulizika yule ni mpendwa. Au unaozungumza nao ni? Nao pia ni wape pendo. Hebu achana hizo habari. Ziko habari nyingine za kutafakari. Haya mambo ya kawaida sana kusema. Mimi nimeshasema haya, ni marudio nayo niniambia. Bwana akubariki. Hebu tuoshikane mikono tuombe. Mwambie mshike mkono huyo mbea. Unamjua kabisa ni mbea, mshike mkono. Mwambie sasa ongoza kwenye maombi hapa. Baba, sio baba, sema baba, mkono wako ulio dali. Mungu wangu, Mungu wangu, sema, waombee wale ulioniletea habari zao. Mbane mpaka ombe. Amen. Akishindo unamshika mkono. Baba, asante kwa wale watu waleta habari zao, John na Jonas. Watu wa ni watumishi wa Mungu. Hebu weka baraka kwao. Leo inaonekana mabaya haya, lakini mabaya ni ya kila mtu. Yanako mshana kujua raburi yomo. Leo kwa huyu, kesho kwangu. Baraka hizi zionekane kipekee. Hata yale ambayo inaonekana mabaya kwao, mapungufu ya masengenyo, Bwana yasiendelee na yafunga. Shetani asipate nafasi. Yale ni masengenyo, hata haya ambayo ameniambia huyu, huyu na yeye nayo ni masengenyo pia. Lakini Bwana wasamee wote katika jina la Yesu. Unakuwa umeshinda. Lakini ukitegetega sikio lako unasikia ubuyu, siyo ushaluwadu, shasha nini? Chilawadu nini na nini? Havikusaidii chochote. Wewe ni mtu wa Mungu, unaitarajia mbingu. Wewe ni hakimu, unatarajia kukaa kwenye kiti cha hukumu kesho kuto wa hukumu taifa. Hebu uonyesha kwamba umepevuka kwa kukata hukumu zilizo ndogo ndogo hapa duniani katika jina la Yesu. Hapo uliposimama juu kwa miguu yako. Unaweza ukakaa. Dada huyu mnayemuona mbele yetu ameteseka kwa miaka 12 akiwa na mateso ya ajabu sana. Teso mojawapo, hawezi kujisaidia.
miaka yote hiyo, mpaka aweke ugoro sehemu zake za siri. Akiweka ugoro ndio anaenda kujisaidia. Asipoweka ugoro aendi chooni. Lakini baada ya maombezi hapa anawekaje ugoro? Anachukua bomba la sindano, anajichoma huku, anachoma ile jale yale ugoro, ndio anaenda chooni. Sasa na bomba amekuja nalo mpaka hapa. Alifanywa maombezi hapa, anasema bomba nimelitupa, nenda chooni, najisaidia bila ugoro katika jina la Yesu. Ebu zungumza Mariamu. Mimi kwa jina naitwa Mariamu Masaru, natoka Mleba ya Rwigembe. Mimi yani nimesumbuka miaka 12. Yani nilikuwa na mchango mkali kabisa, yani ulikuwa unanichoma kwenye sehemu za asili. Yani kutembea nashindwa, kukaa nashindwa, kulala nashindwa. Yani uchuchumae, yani ujikaze kabisa. Kila sehemu yani unajisikia maumivu. Tena linavuta mpaka moyo unakuwa yani mdogo. Yani nimehangaika mpaka wakanipeleka kwa waganga, nikatumia dawa za kienyeji lakini sikupona. Tena wakikuambia yani utumie ile dawa kali ndio linazidi maumivu. Yani nikaelezwa tena hivi, angalau utumie nani hata tumbaku na lenyewe waga linasaidia kwa mchango. Nikawa natumia lile tumbaku, yani tangia mwaka 2007 nikawa naitumia ile tumbaku, lakini haikunisaidia chochote. Unaitumiaje Mariam tumbaku? Yani tumbaku, nilikuwa nachukua tumbaku, natafuta kopo naloweka humo, naweka maji, halafu navuta yale maji najiwekea kwenye haja kubwa. Yani wakati mwingine linakuasili kabisa, unatapika au unaanza kutoa jasho na kumaliza nguvu. Yani nimeteseka hata sasa hivi, namshukuru Mungu. Yani tangia nije hapa niliko nyumbani, yani nilisikiliza kwenye redio Karagwe, nikamsikiliza mtumishi wa Mungu, watu walikuwa wanatoa ushuhuda, ni wengi ambao walikuwa wamepona, na mimi nikajifikiria na mimi nije nipate uponyaji hapa. Sasa nilipotaka kuja, wakati nasafiri nilienda kwenye stenti na ile bomba langu, nilienda kulala pale, nikaitumia usiku. Asubuhi yake nikasema naliacha hapa nikaone wokovu. Tangia nije hapa sijatumia ule ugoro, naenda haja vizuri, tena sijasikia mchango unanisumbua. Unaenda haja vizuri sasa? Yani naenda haja vizuri, hakuna ugoro wala kuna chochote. Yani nimejisikia vizuri tangia nije hapa. Yani nilikuwa hata ukienda safari lazima ufungashe na ugoro kila siku, yani utumie ndio ulale, lakini tangia nije hapa sijautumia. Jamani, makofi mbele za Yesu. Mateso haya, ana bomba la kujichoma sehemu ya haja kubwa ili aende chooni miaka yote hiyo. Anateseka hivyo. Ninateseka. Lakini angalia, baada ya kufika hapa hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna mchele, kwa jina la Yesu. Anaenda haja kubwa sawa sawa kabisa. Yesu kama huyu tumpata wapi? Anaponya hivi. Anaokoa hivi. Hebu upige makofi mbele za Yesu huyu. Kwako mkazi wa Dar es Salaam, anayesema nawe ni Bishop Robert. Tupo Kunduchi hapa. Mtongane. Watu hao wanapona bure bila gharama yoyote. Hakuna maji wala mafuta wala hela. Ulikanyaga mafuta mama? Hamna. Ulikunywa maji? Hamna. Tulikutoza hela? Hamna. Waambie bure. Yaani wokovu unatolewa bure. Na uponyaji? Na uponyaji ni bure. Makofi mbele za Bwana. Kwako unayeteseka kwa ushuhuda huu, usidanganywe kabisa. Mtu asikuzuie.
Hata kama ni mbuzi upati chakula, kata kamba. Njoo Kunduchi, karibu na Meko, kwenye viwanja vya Meko. Pale utapokea uponyaji bure. Shuka Suma JKT ukiwa unaenda Tegeta, uliza kanisa la Kanani Bible Church au kwa Bishop Robert, utapapata pale, utaombewa bure kila Jumatano na Jumapili. Watu wanapona kama hawa. Mama, unayo furaha? Nayo furaha kubwa sana. Tena nilipofika hapa, yani nikajisikia vizuri. Yani kwanza nilipofika nikawaona yani watumishi wa Mungu, nikajisikia kuna amani hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Unamwambiaje wanaokusikia huko kwenye radio na wewe? Nawaambia na wenyewe kama wananisikiliza kwenye redio, wapitie kwa njia kama hii ninayotoa ushuhuda, na wenyewe watakuja wapone kama nilivyopona mimi. Makofi na vigelegele. Bwana Yesu, Mungu ampe kutunza muujiza huyu mama, aende mleba kwa furaha kabisa, awaeleze wengine. Kama alikuwa anasikia wengine kwa redio, leo wanamsikia yeye. Bwana asante kwa kuwa shetani ameshindwa. Anayemlani, anayembariki, katika jina la Yesu, enenda na uzima wako. Makofi na vigelegele. Aha, anayefuata nani? Edison yuko wapi? Ayuko. Kemilembe Fabiani? Ndi wewe? Ndiyo, zungumza. Kwa jina naitwa Kemilembe Fabiani, natokea Kamahuli Mleba. Nasumbuliwa tumbo. Tumbo nikawa nabeba mimba, mimba ikapotelea mgongoni. Tukaenda kwa waganga, waganga wakara mbuzi, wakara kuku. Tukawa tunasikiliza redio ya mchungaji Robert. Nikamwambia mme wangu, nikambembeleza kwamba twende kwa mchungaji Robert tuombewe. Akasema sasa hivi sina hela. Nikamwambia twende tuuze kitu chochote, twende kwa mchungaji Robert tuombewe. Akasema kwamba sasa hivi sina hela. Kaka yangu akasema hivi, njoo nikupe hela uende tena uchukue picha yake umuombe na yeye atafunguliwa. Baada ya kuja huku nikaja na picha yake. Sasa hivi najisikia vizuri kwa kweli. Mungu awabariki. Kwa hiyo maumivu ya tumbo yamekoma kabisa? Amekoma kwa kweli. Sasa hivi najisikia vizuri, nimeleta na picha yake na yeye mumuombea afunguke. Mume wako huyo? Ndio. Unahitaji mtoto? Ndio. Umeshawahi kuzaa? Bado. Una miaka mingapi kwenye ndoa? Na miaka 4. 4. Unahitaji mtoto? Ndio. Wa aina gani? Wa kike, wa kiume au? Wa kiume. Wa kiume. Ndio. Haya. Bwana Yesu, mama huyo apokee sawa sawa na imani yake. Mateso yakome. Uchawi ukome. Pokea mtoto wa kiume sawa sawa na imani yako, katika jina la Yesu. Enenda na furaha yako. Makofi na vigelegele. Anaitwa nani? Fabian. Kuanzia sasa majini na mapepo ya kutoke. Hata unapokutana na mkeo kwa muujiza huu wa mtoto, umgeukie Yesu katika jina la Yesu. Mimi jina langu naitwa Evodia Alikadi, natoka kitongoji Ruzinga, kata Kikomero, Bukoba vijijini. Huyu mtoto wangu aliumwa muda mwingi, aliumwa akiwa na miaka 4, sasa ana miaka 8. Alipigwa degedege, akapooza mwili mzima, akakosa kutembea, kushika, hakula, kila kitu ikawa shida. Nikamchukua Ndorage, nilipotoka Ndorage, yani walipompima wakaniambia, sasa hivi umpeleke, akikaa hivyo hivyo, umrudishe baada ya miezi 10, akiwa amelegea mwili mzima. Nikasema huyu mtoto hatapona tena. Nikamchukua nyumbani, nikamlalisha, akakaa hapo hapo. Akaja mchungaji mmoja wa kule sijui Kibale, akaja akanieleza huyu mtoto
ni mapepo. Nikasema nikawa naenda naomba naomba naomba, mwisho akaanza kukaa. Baada ya kukaa akasimama, akaanza kutembea tena. Umemleta hapa na tatizo gani? Nilimleta hapa, alikuwa hajitambui, kama akitaka kunya anakunya umomo, mkojo anakojoa pale pale. Sasa jana aliniambia, mama nichukue chooni. Nilipokuja jana akaniambia, mama nguo hii ni chafu, nivalishe nguo nyingine. Nikasema Mungu asante. Sasa sasa tulipokuja hapo darasani, alikaa kimya, hakupiga kelele. Nikasema, nikawaambia watumishi wa Mungu, na mimi niende pale nimshukuru Mwenyezi Mungu, mtoto wangu alikuwa atulii, alikuwa hivyo hivyo. Akaniambia, mama twende kula. Akaniambia, mama hapa ni pachafu, twende nyumbani tukalale kitandani. Yaani ni furahia. Mtoto wangu alikuwa ajitambui hata kidogo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Ukaona maajabu? Yaani niliona maajabu, alikuwa ajitambui miaka 4. I see. Sasa ana miaka 8. Sasa hivi anasema nguo chafu, twende tukalale chafu. Nguo chafu. Mama tule. Mama sikia nataka kunywa. I see. Nafurahia kweli. Amina, amina. Kwako unayesikia kwa radio, kwa Dar es Salaam tupo Kunduchi, miujiza hii ni bule. Hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna makorokoro ya aina yoyote, na watu wanapona bure bure bure. Kimbia na wewe kama ni mgonjwa, waambie ndugu zako, tunapatikana Kunduchi, kanisa la Kanaani Bible Church la Bishop Robert, tuko Kunduchi. Panda gari za kwenda Tegeta, shuka Suma JKT, utaona kibao kitakuelekeza. Mama, umekanyaga mafuta? Hapana, sikukanyaga mafuta. Umekula chumvi? Hapana, sikula. Umetozwa hela? Hapana. Muujiza unaupata bule. Bule kwa Mwenyezi Mungu. Hebu waambia. Na huyu mtoto nilimpata majaliwa ya Mungu. Mimi nilizaa watoto wanne kwa operation. Nilizaa wa kwanza operation, wa pili operation, wa tatu operation, wa nne nikafunga. Msogeze hapa nimuombe. Baada ya miaka mitatu ikatokezea mimba ya mtoto huyu. Aha, mlete sasa tumuombe, ili Bwana azidi kumweka sawa sawa kabisa. Mshike tu hapa vizuri. Anaitwa nani? Elliot Kagemulo. Kagemulo Elliot. Mapepo yaliyokudhofisha na kukufanya akili zako ziwe pungufu, kwa jina la Yesu wa Nazareth, pepo la kifafa lihame. Akili zako zirudi, ufahamu wako urudi, hata uwe msichana wa kuolewa katika jina la Yesu. Waliokuombea mabaya washindwe. Anayekulani, anayekubariki, pokea Kagemulo kutoka kwa Yesu katika jina la Yesu. Makofi na vigelegele.